njuka tu kama yule DNA, naweka shida chini na tupa mikono juu, nina ba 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 na banjuka, lakini huku ni Ramadhani, tunabanjuka bila machupa ya zile pombe fulani, tunabanjuka tukifanya fani hapa ndani. Okay. Ole wako rapa mbovu tukiona sisi kisirani, kene bito siku juu tuko juu, sisi ni wale wa Temialisi, ndo maana tumekuja ku represent round 2 ya Temialisi. Ole wako mwana usiposhiriki, utashiriki kwenye uchawi, tunashiriki kwenye vina kwenye rapu tukusai. Oh my god, dakika zikiwa ni 10 pale msikilizaji za katika baada ya saa 5 za asubuhi saa zetu za Afrika ya Mashariki. Kama ndo kwanza unafungulia radio yako Facebook live, pale tupo sana kwenye page Msarangu FM ndani ya studio takeover, ndo kipindi hewani. Mimi naitwa Sister Shanizo, ukipenda bana unaniita Antivirus. Yeah, mimi naitwa Mtubea. Alafu kuna Boniface hapa anasema kwamba yani Shaniz chocha tu hawezi kitu. Sawa, haina shida, mimi wafikiri na argue na watu. Umekubali matokeo. Si argue na mtu. Mwenye utakavyosema it's fine. Ndiyo. With me o CPU kana dikti wenyewe ananielewa ama nini? Kweli basi. Ehe. 92.5 kwa kule Malindi na kuwaje bana 94.7 Lamu. Kama kawaida Kilifi 101.0. By the way, wewe ulisema unahitaji watu Kilifi, si ndio? Yeah. Wanaitwa marapa. Marapa fieti. Marapa fietu. Fietu, akili mbovu yani. Aya, wajitokee. Habari ndo hiyo bana. Kwani vipi? Ndio maana yake. Kuna mipaka shauri yako. Ah, kuna wasikutishe bana. Wasikutishe. Tuko pamoja bana. Mama nene. Sema nini? Kina giant ya watoshi wale. Kina giant, kina yanki, Jay Traki, hata Master Kimbo ama kina tricks. Tricks mambo madogo. Bana, kuna mishe na chibo. Chibo ni. Aya, nadhani kimeeleweka. Sasa bana, kwa ile msikilizaji ambaye ndo kwanza amepata fursa kusikia CPU na Kedictor, ndo jamaa ambao walituana katika semi ya walituana katika final ya Mtemi Halisi Rap Tournament Season 1 katika kipindi cha Almasi Changa siku ya Jumapili. Hiyo feeling ya kukutana kwenye finali jamaa wana ilikuwaje? Mimi naweza sema yani nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru zaidi sana. Zaidi ya sana yani. Zaidi ya sana na zaidi ya siku zote. Unaelewa? Kicha kwanza nashukuru sana istesheni ya Msenangu FM. Msenangu FM by the way ndio imenirudisha katika hii game. Kwa sababu pia nawapongeza kina Teddy, kina Shanizi na wengineo katika hii kipindi ambacho washikada wote yani si washikanyao, washikada. Sasa ambapo kuwa na washukuru, mimi niko kwa taa hii mambo ya freestyle kupiga yani kwa kumipea nimekufa moyo. Manake nishajaribu sana, nimejaribu sana ni kuimba na kuimba, lakini sijaona kama kuna naweza pata kitu mbele, lakini nyinyi mmenionyesha kuwa CPU uko na talent na waweza fika mbali. Na waweza ona mbali na waweza fanya mambo mingi zaidi zaidi. Nashukuru sana. Kaona kama juzi hapa niko na mwanangu Kenedito hapa, nikapewa kikombe, nikapewa certificate, nikapata pia hela kwenda kumuonyesha mke wangu kuwa ile kazi ninayofanya, ile kazi ninayofanya si kazi mbaya, ni kazi yenye mazao. Tumesubiri kuku angue mayai, mayai ndio hayo metoka vifaranga kama hivyo, vifaranga unavyoviona, vifaranga 1000 ngapi vile 1500. Nice one. Sasa mimi sina la kusema zaidi, naweza sema nashukuru sana kwa wanaonisikiza na kwa wanaunga hichi kipindi chetu mkono. Tungependa kiendelee tena sana, hata hiyo round 2 ama part 2 tuseme, season 2 au sio, tutakuwa tuko pamoja hivyo hivyo, tunajisukuma sukuma, tunaangalia vipi tutakavyosaidiana, maana yake hichi kitu naona kinakuza talent nyingi. Nice one. Haya, family man, that's so nice man. Sister Shanice, ehe, kwa upande wako bana, ukajipata fa nale. Kwangu ilikuwa poa, lakini haikunifurisha kichwa. Kutoka Msenangu mwanzo wa kwezo rap battle mbali na Mtemialisi, nilikuwa nikifuatilia tu kwa simu. Sasa mtu kama CPU tayari ni mtu nimemjua kupitia hizo vitu. Sasa ni kukutana naye mbali na kushinda, kwangu mimi ilikuwa tayari ni morali sana, yani kuna kitu kinaonekana. Alafu pia Msenangu FM imesaidia ile jina la Kenedicto, pia limeonekana si rapa tu mtaani. Usaidia mama mzaza anasikiza kwa radio. Kwa hivyo nikamwambia nenda maskani ku rap, sikuzi anaitikia si kama kitambo. Nice. Unajua ndavuta bangi wewe. Kama hiyo, kama hiyo. Kumbe ndavuta subira na yeye. Hata niamaze. Nice. Unaanza, ulikuwa unafika pigo, unafika final.
confidence yangu kwa leo nitafika lakini sikujua kama nitakutana na CPU. Ni CPU nimeanza kumsikiza tangu 2019 sijua akifanya na kina Moka kina Chidi huko. Sasa nimfuko najua huyu jamaa tayari hapa ana fan base tayari hapa. Lakini sikuogopa tena ni ku battle naye. Lakini kwangu ilikuwa ni kama achievement moja ni kuwa na Heza. Maybe kufafanua tu wanachokiongea ni kwamba tangu tumeanza Msanangu FM 2019 by the way kwa taarifa yenu Msanangu FM ilianza 2019 mwezi wa Mei hapo tarehe 20 na kitu. So by June tukaanza bunge la sanaa. Then umomo around July tukaanza hizi rap battles. Na CPO ni miongoni mwa ile lotia kwanza kabisa. Yaani wale mafom 1 wetu. Mama no wetu. Hivi ndio alikuwa ma senior. Ehe, sasa amekuwa senior. Huyo ne. Na promote sasa. Lakini kwa ile juhudi aliyokuwa nayo akakutana na simu yake katika final. Nice. So mchezo my friend maana yake tulianza na rappers wengi. Actually kina unakumbuka kina Mr. Mungi sana wengi wengi na wahesabiki ehe afu kuna wengine hii lot ya pili sasa ama fresh yake na Kenedicto ilipokuwa sasa okay walianza tu kama ile kawaida alafu ikaja story ya kwamba kuna tournament hapa jamaa anakuambia mio siligi yangu mimi hiyo mimi nataka kushindana na Kala Moto director By the way juzi nilipokutana na Kala Moto how was the feeling kitu cha kwanza mimi naweza sema Kala Moto kwangu si mgeni. Kitu cha kwanza naweza sema pia Kala Moto katika zile mbio alikuwa akikimbia mimi pia nilikuwa niko ndani. Okay. Lakini katika bahati mbaya nikapata ajali. Kunaweza sema yani mfano kama huo nikavunjika mguu nikakaa kando lakini si kuvunjika mguu ninavyofikiria. Uruza huyo. Eh nikaamua kidogo gari langu nileke parking. Wenzangu wakaendelea na safari. Lakini nilikuwa niko ndani ya mchakato huo yani freestyle, hip hop nini nilikuwa niko sana. Wananifahamu vizuri. So uliweka mguu kando si kwamba nilivunjika mguu. Nilivunjika mguu. Yani nileka mguu kando nikaamua kufanya biashara na mambo mengine. Kwa upande wa Kenedicto kukutana na Kaa ilikuwa ni mara ya kwanza au ulikuwa tayari uko umeshakutana naye before? Nishakutana naye lakini si kama karibu ile ya juzi. Nilikutana naye battle moja ya Kitula huko Fia Town. Yeye ndo alikuwa judge pia. Okay. Sasa alikuwa lakini kwa tuko mbali. Na ile juzi kumpata hapa kidogo nikazidi kumtia motisha. Juu kitaja hip hop coast yani artist lazima mtaje Kala Moto. Yeah. Okay. Na sasa kama sisi ashatuona, anaweza sema hata tujui. Kisha kitu na mali pengine atajua kuwa bado tunaendeleza movement. Kwa hivyo kwetu pia kumuona ilikuwa motisha zaidi yani. Ah, yes. Yeah. Yeah. Aya. Nice. Good news ni kwamba sasa hivi kuna sajili ya season 2 inaendelea kama ino taarifa haija kufikia tafadhali ni muda sahihi wewe kuweza kuwasilisha lile kile kilio chako kwamba okay pia wewe unataka kushiriki katika Mtemi Halisi season 2. Wajua kuna madogo wengi sana huko mtaani wanauliza how nitajipata vipi katika ndio hichi ninachokizungumza kwa mtulie wewe na wao mtulie. Cha kufanya pale msikilizaji ama wewe young rapper pale mtaani unajua aim ya Mtemi Halisi ni kutoa ile rap kutoka kwa street tuje tuipatie platform hapa kwenye radio ndo maana yake. So cha kufanya pale kuna namba ya WhatsApp ambayo ni 0777 454 999. Unajirekodi pale freestyle yako ndani ya dakika moja alafu unaituma pale. Mnielewa? So baada ya kufanya vile basi itakuwa tunawasiliana tuweze kujua utajipata vipi katika Mtemi Halisi season 2. Lakini yote 9:10 nataka pia msikilizaji apate fursa kuongea na nyinyi bana umeona sio sisi tu. Alafu michano endelee. Alafu ujue wa kumkaranga sijasahau. Anaomba sana, usahau. Ah wewe unanijua jua kwanza sijasikia. Mimi nitakukumbusha. Ah sisahau mimi. Imani simu ni 0785905 0785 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
pale. Unalolote la kuambia basi kazi kwako, wewe fanya vile. Wakati unavuta waya, tayari kulikuwa na ile scholarship ya kwenda kurekodi na vitu kama vile. Yeah. Nani ambaye ameshafuatilizia ameenda? Sote tunafuatilizia, tunaangalia. CPU. CPU sema kweli ufunga wewe. Sina sema kweli nimefunga. Basi sijisemee mwenyewe kwanza. Hebu nisikilize. Hebu nisikilize. Haya, nakusikiliza. Pole. Hii kitu tunaifuatilizia tena kwa utaratibu. Unaelewa? Ni kupigiwa simu sahii, CPU njoo paka hapa ufanye kitu chako hivi na hivi, mambo ndo hivyo. Yente yente. Lakini kila mtu nadhani amejipanga na kila mtu ameambiwa na kila mtu ameambiwa paka siku ya mwisho ya hiyo kitu kinatakikana. Nice. Manake mtu ambaye najua tayari ashafanya alichofanya kijana wangu Ramarei. Yeye ashamalizana. Upande wako Kenedicto? Bado pia mimi nimesubiria simu. Sasa leo naenda kule kwa mafia yetu. Sasa paka mimi na real information. Hello Sana FM. Yo. Mbona tukusarabu? Ehe. Kabla washikaji. Ehe. Ana kafiri wa nani? CPU. Wewe CPU. Yeah. Oya. Oya. Anakusikia? Amambia ongea maana kwa ameingia salini. Nakusikia, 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 nakusikia kaka. Ama sipidi wewe mwanangu. Ehe. Sisi kakaongea naye hapo. Nakusikia, nakusikia, nakusikia kaka, nakusikia kaka. Amenipoa, mwambie. Ampongeze, nampongeza Bastian. Sio vile ndio anakuambia lakini kama vipi ndio ameogopa kuongea. Naongea ama unisikie? Sikia bro. Kuna kitu ambacho hawezi connect nyinyi watu wawili. Ndio maana mimi nakusikia, yeye pia anakusikia. Ongea na kusikia atakujibu. Ah, mimi nilikuwa nataka kumuuliza. Aha. Anipatie faida tatu ya mpwa hip hop. Mhm. Alafu nataka kumuuliza kwamba hivi naona kama Mombasa kuna nafasi kweli kwa hip hop ama ndio hip hop imedidimia. Maana mimi siona mimi na wasanii wa Mombasa hip hop. Yaani kama inalipa wanachana tu lakini wanabidi mshasiku tu ndo kule kule tu inapotelea hivyo. Okay. Alafu swali ya mwisho shani. Mhm. Nataka kumuuliza kwamba hivi beat inasaidia kwenye hip hop maana kuna wale wanachana sasa ameanza kusema eti kule ameanza kumpisha yule mshikaji wangu aina nani? Yupi? Ule aina nani nani la Kimbo? Ndio Kimbo ama unasemaje? Wewe wasema Kenedicto. Ya mabii sio kama beef lakini beef inasaidia. Lakini wala walimaji bado chipo. Haya, nadhani swali limelifikia vizuri. Mhm. Mimi nitajibu la bifu. Bifu inasaidia lakini si ile bifu ya kutafuta na mapanga. Okay. Bifu natafutia kifan base. Kwa mfano ni Diskimbo, mashabiki wa Kimbo watanijua. Lakini si Diskimbo ile nimwangalie personal, hapana. Sasa kidogo bifu kwa hip hop inasaidia juu pia naamsha game. Okay. Bifu lakini kisanaa. Kisanaa si bifu ati maisha halisi. Okay. Haya, hip hop inalipa. Hip hop bana kusema kweli inalipa. Toka sasa hii kumeingia huu tandawazi. Ushanielewa? Ukiwa na nyimbo yako nzuri kuna vitu vingi unaweza ikeza. Ukaamua bana nyimbo yangu acha niweke hapa watu wakichukua. Sio na mashabiki bana kuna watu wanakufuatilizia. Kiupande mwingine mimi naona hip hop inalipa hapa kiapa kwetu lakini hapa Kenya mziki wetu naona umebadilishwa na hii kama hip hop yetu hapa. Mziki ambao umetutawala sasa hii ni genge tone. Ushanielewa? Maana kila mtoto unayemsikia sasa atakwambia mlambezi. Mtoto amsikia atakwambia mlambezi. Kama ukiangalia pia si kupenda kwa wale wote wanaoimba. Ni kwa sababu ya hii mziki wetu hapa Coast. Ushanielewa? Utachunguza kuwa wale wasanii kama hawa wa Nairobi wanavyoimba hizi nyimbo zao. Hakuna mtu ama hakuna maadili wala hakuna kitengo kinaweza sikiza hizi nyimbo zao sikasema hizi nyimbo hazifai zikasikizwa ama hizi nyimbo zinafaa ziwe hivi. Huko si kama naweza sema nchi jirani kama mfano Tanzania. Kuna kitengo kinaitwa Basata. Kuna nyimbo za maadili mema unaweza mwekea mtoto wako akasikia ama mamako. Japo ni ya kucheza ina matusi lakini yale matusi yana kina kirefu mpaka uwe mtu mzima ndio uweze kuele. Lakini sasa utapata kama hapa Kenya percentage kubwa watu wengi wanasikiza nyimbo za matusi mpaka wazazi wa watu wengi wanazisherekea zile nyimbo. Na wakati ukiangalia kuna wasanii wa hip hop wengi sio Mombasa wala sio in general yake, yani Kenya nzima. Yani hilo jambo pia serikali limeunga mkono mkubwa sana mimi naona kwa hizo nyimbo za matusi. Sawa. Haya, nadhani Brayo umejibiwa pale. Vijo Spice. Sufanye kama ulifanya Brazil 1920 bana. Shangata kabase.
au ni kupe mic changamka tukweka kwenye mintaraf Yeah, lazima utamakwa kalenda ya mama master maji. Wewe tunaongelea kusema genge tu moto lafu. Kapigwa. Kapigwa wewe. Ya mchokozi sana. Tupe biti bana tufanye mambo yetu. Skiza. Hip hop ni visha pete kapuka na chapa teke genge Tony. Hapa kwetu toka. Sitna rap kweli hip hop tutaki utani. Na mana tuki rap kweli tukishika mic wanashangana sisi. Biti iko chini ila bado mina hisi. Wala sora insi kunitoa. Na umamifupa tukama fisi na pasua. Na pufika fresh na chakachua. Hip hop ni kipadi ndo mana na kijua. Niki rap tuki kweli wengine wanazingua. Nitu sipi. Bado misi nyoki niko fiti na mtube ndani na shenizi bila kumzahau nani. Nafanya mambo DJ Spice leo tunawapiga na Sparky wanashangani vipi tuko haki kuna kuwa haki so madi haki tunakata kaa mishikaki yeah. Oya shabiki ulopiga simu ukasema rap hailipi ole wako cheki rap metupa hizi siti ndani msinangu tumekaa sababu ya hip hop so sababu ya genge tone muziki gani kwanza umenuka usikize eti mbogi genge hizo mbogi za mase kene dosi uko seo mtubo yuko hapa ndo mana kwenye biti hizi za DJ Spike bado tu na wachapa sigi biti inakuja inarudi na jikuta niko budi sichi kizazi sicho cha abudi ni kizazi kile cha joo so kizazi cha abirogo bado sina shobo oya siku nipo bado sina shobo kizazi cha abirogo DJ Spike sebu badilisha biti weka biti enye panchi mana tukirapo tukirapo na kiki mana biti ipo chini ila bado tuna float kio kiu makini sikiza vina tunavoleta sio jo makini na wavua kutoka kasa mato ocean na podondosha bila kupima kama ngosha pigia saluti kwa unaweza suje toka mbali kibuti kote tunacheza mziki ni ule atari nite mtoto wa almasi kwenye gemu niko sapi na wala sina kisasi na jepoji kamuasi mtu be mtu mbili basi inambe kwa ishima ya mbimbo wa Malindi Records o ya mashabiki wa Malindi pandisheni paka sauti ya radio CPU, we ni mtemi ama ni mtemi rahisi ama mtemi halisi Yeah, mini mtemi halisi mwanangu moka Sikiza na rapu na sitake disi kisha Yeah, Kongo mbona una rapu Wengine wanauza mitumba ama meekwa kinyumba Yeah, marapa kibao, lakini wamenyamaza Kwa sababu mtindemi wando nimeanza kuongoza Yeah, basi nijibu hili swali mtoto Aisha anaendeleaje kwa nyumbani Mtoto wangu yuko shwari na mama nishaacha pesa Mtoto wajua paka sasa hivi ananyonya mama Aisha leo kweli hakufunga nimemwachia pesa ya unga sima na nyama wa msalimie wife ila usielewe vibaya kwenye rap na wachinja kama knife na skizwa hadi la siku hiyo vipi memba sana rap itafufuka ama bado imekufa skiza rap sasa tunafufua hata bila kujua wanaotuzingua hivi sasa wanatusikia wanasikia hip hop tena alisia na sisi ndio watemelizi hapa hivi unatusikia tuko ndani ya msena huku tunatupa tu vina ni hemu hapa ni kwetu ndani kwetu tunafanya vitu tofauti paka wanashangaa watu wetu tunamshukuru sana sister Shanizi bila kumsahau Teddy na mtu B bila kumsahau DJ wetu ingekuwa Simpson angu CPU ndarudi kwa rap ama ungeenda imba ile kwa sida ama kwaya lakini ukirapu watu wengi wanagwaya paka akina magwaya nashukuru sana namshukuru kwanza ni Mungu kunikutanisha hawa na hawa tu wenzangu paka sasa nimefika hapa tu msenangu nakupa mistari pia napunguza machungu sikiza kuna jamaa wanasema wanaficha watu kule mnarani wanaweza kutuficha mimi na wewe wale jamaa ni mwenyewe kwambie kina giant na kina crack kina dosi na beef na harakati za ku make fame huko kilifi nitakuja niwapige RP the next CPU acha tu wachoche watoto wa 003 kule kwa kingi wakati mimi machizi ndio maana kwenye rap ni kirapu wanasizi wanasema na kwa na mabugizi kumbe sina mbogi kwao sipigi hodi oya J Crack salimia kina giant na kina tricks wambio kwenye rap sijawaza kuwa dicks na waamsha mana wamelala kazi tu ni kujichoche wamelala na wapenda wamelala na wanataka mishahara na
wamelala hip hop yao sio imara na wanasema wametuficha kwa makwapa hawawezi hawa wote sio marapa rap kweli wana rap kufeli sikiza rap yetu tumekipi tu chili paka wanasema CPU uko really na misari yako unazidi watairi oh my god kufanya kitu kimoja hapa naomba kupata vipunde alafu kuna dakika za kuhesabu pale baadaye baadaye kidogo tu itakuwa tunamalizia vitu kama hivi amazing lakini kwa mdau hapa naomba mkae parking kidogo nataka washikaji wa California wewe sawa nini wewe sawa na sauje sasa mimi nakukumbusha wewe nini wafikiri hiyo parking ilikuwa inamaanisha nini tulia Mbundo CPU, acha basi tu uwe Kipindi cha lala salama Washikaji wana kiyoto wa sikia venye hapa tunafanya Sikiza, venye hapa tunafanya Tunapita njia za panya, tunajikanya, tunajifanga, tunajifanya Sisi ndo watemi alisi Hapa kwenye game, sikiza vina tunavotoa Paka uwe mebaki tu kutu da disi Kaki habari nyingi za disi Bado tuko freshi, tunafanya mambo yetu Kwani God metu blessi Sikiza mistari, na vina kutoka kwenye kichwa Mina toa hari, wamesoma dirisha Wanabisha milango so Sikiza CPU, mina fanya mambo so Sikiza CPU, mina wapa hati Sikiza CPU, niko ndani tu ya msena Yeah, tuko ndani ya msenango Tukifanya tu ungwana wakuchana Kama vile, yanadi yule mambo Njotu kuta levi jana tukwa kanya Rap so huni, japo lewa huni Wanapenda rap, hapa tujabuni Tunafanya freestyle Bila kusoma kule vitabuni Ini, sikiza, ini sikiza Ino biti inomiza Sister Shaniza amesema Na sasa hivi mindo sasa hivi mina tema Tuko na mtube hapa ndani Tunafanya mambo atutaki hato tani Sikiza vina kama Snoopy Dog Doggy CPU sashikiki kwenye hodi hodi Guo zango sipeleki kwenye dog dog Mama isha ndoa anafua Maswitch mina wapa pressure bila tukujua Leo nimefika ndani ya msena Niko flow ya nne Domana mina flow kitu nyingine Wanashanga vipi Simbi tipi Dani ya msenangu minafanya tu vipi Nihiti kimziki Domana sishi kiki Nongeza mashabiki siyo kila siku wiki Zile jealous kwa wiki Bora geto tu nipikiwe sukuma wiki Kwa mkiki wakuchana mwana sitafu Kiki, CPU ambia watemi wale halisi Tume wagotea ramarei chibo Kali ngunga paka don master Na mbogo dide ama moka MC Wanatusikiza geto wamezima Ize si na hisi saizi napata geto Hao ndio watemi halisi Uluambiwa hapa sasa na ulu rahisi Sio rahisi vili mnavohisi Sisi ndio walu watemi afisi Sisi ndo sisi kama tungisunge muwa fisi Ingekuwa ni nani kwa huu mziki Mana tunatambaza ichi kipaji chetu sisi wanatujua huko kwao Malindi kina mitaa Kisauni mistari Tobuni hatutaki kusudi japo tumezaliwa Kisauni unajiita jina la watu unajiita jina la mtaa ila bado tuko nawe brother tumetukoma Susumila ni Susumila kabisa ameanza kuimba sana paka anatisha siwezi sema kijana ati mapete ni mwanga wengi wanasema usiku na mchana hiyo ni blanda ongezeni bidii Susumila paka sasa miaka mikaa migaka kwenye sana Siwezi sema eti na msifu na mkashifu na mpatia chochake lazima ni mpe fiti Toka mina soma sipi na msikia sipi Na msikia susu akisema anadunga misumari Ile hali bado tuko fiti sana tuko fiti tuko fiti Susu mila hivi asha owa ama bado ni bachela Ila shabiki isi wawu kukubua ni freestyle ukipenda akapela Ukicheki Ramadan kuna corona wana inchu amepigika ile nomo Daku ndo hiyo indoftari sijue itakuwaje huko gote kumu Mejawa na mashaka serikali Bona hujali wako wanaichi Umesema kuna COVID-19 Wakati hugawani hata food Vipi kina budi kesho wasikuwa wahuni Simu zenu wa waidiye mseme vijana mepotea Ndomana kwenye rap na CPU tunawokoa Tunawokoa, tunaweza kwa chomoa Kwezi shida zinawafanya paka sasa hamkopoa Mejipodoa, mumelewa Isa uti ni ya 50 ni kisaka senti kwenye city sishikiki Na nisikia Mr. Sipi Nimekaa hapa kwenye kiti Namshukuru mungu kunipa
nimepewa kipaji hiki, ndo maana nikirapu waga mimi sishikiki. Sitaki kiki wala kwa pikipiki, nikivuka boda na pikipiki, bado niko fiti fiti sishikiki kiki. Ndo maana kila siku wananiita Mr. Sipi, nasikia sauti inakuwa ni kama 50. Sio miaka ya 50, bado niko fresh, mimi nadunda na ino biti. Kiki, snare, melody, vipi, mimi nadunda na biti zaidi ya paka Marsa biti. Sio nasikia hizi vitu vimetoka kwenye kichwa. Hii ni biti ya 50, mimi naifanyia tofauti. Ni Kiswahili sio kizungu zungu mkuti. White is beauty, white is mkuti. Walisema mkulani wakongea tofauti. CPU hashikiki kwenye biti yuko fiti. Itabidi futari leo tumpatie mishakiki. Halafu huu ni mwana hip hop, yani yule mwana mziki. Siku hizi kumejaa wasanii kudanganya tu jamii mitandaoni mtana kuchwa, lakini kwa jamii hajamaa wanachemsha. Kazi kujiposti nusu video za uchi. Nindo keni ito na waosha na beto. Isia mshiko na wachaka kiwa sipo. Ona, ona, mbona, mbona. Tuna mchanganya shabiki asiyeni nani ambaye yarapo. Hiyo bado ni nibadilisha la majina ghafla. Nataka tupoke kama simu mbili tatu hivi tumalize, maana yake una utamu bana. Tusi enjoy sisi peke yetu bana. Listen Ben anasema nikiwa Mwingi Town bana, tuko ndani kabisa hapo, kiukweli ni ukali kwenda mbele. Baby Boy anasema ndani ya Mtwapa bana, anawacheki kwa mbali. I don't know mkali anasema show kali. Huyu sijapambana na nyinyi. Atateleza. Hapo anasema kuanguka. Kibaya. 0794925925. Tunamalizia malizia bana. Anything? Hello Msanangu FM. Wewe nafanya sana. Yo, vipi Liza? Rudi. Ehe. Eh. Wanakusikia mbona? Au sio? Ehe. Wanafuata wanangu hapo. Opo opo ile mbaya kaka. Wana morali sana jamaa. Tutaanza sauti kusikia la bibi kwa sana. Nakuwe nani CPU? Toe. Inafuata mjomba. Safi mjomba, nakusikiza wewe mjomba. Bana mimi niko naomba usitoke hapo na jina langu kama itawezekana nilo. Nikutaje jina lako? Waitwa nani jina lako? Liza. Ah, nakuchana na kusifu basi. Haya, ngoja sasa subiri. Unamchana unamsifu? Ah, nitamsifu sasa mchana nikamnyoa nywele kabisa. Haya, twende. Ah, Mr. Liza. Ah, Liza. Ah. Huyu ni Liza, sio Liza yule wa bongo. Japo ino biti iko chini, haijanipa hata mchongo. Nasikia inavogonga. Vipi DJ, mbona iko nyuma kama vile na delay? Mr. Liza mimi naambia niweze kumchana yeye, ila nitamsifu huyu Liza. Ameweza, amesema amependa kusikia sauti ya Sipi. Sijui yuko wapi Sipi, yule ni mwanamuziki. Mr. Liza, sikiza na bunda na kiki, na kupenda sana uongeze kesha biki. Ndio maana sasa Liza amenipatia kipaza, paka sasa nacho toa kitu staki kwaza. Niko tu hapa na po rap tu safi. Sikiza Mr. Liza, nimependa vile unavyoweza. Liza, Liza sio Liza yule wa bongo. Ni Liza wetu wa Kongo ambaye anatupatia michongo toka zama. Sisi tumeumbwa tu na udongo, sipende kusema urongo. Nimefunga kwenye mfungo. Leo ni Ramadhani, siku tu fulani. Siwezi shikwa life at life kwa sahani. Namshukuru Mungu Liza, sio utani. Tumekutana wazima, wingi wamekufa na corona bana. Liza, Liza, Master Liza. Inakuwaje? Kioske Madala anasema ni moto sana. Pink Street Bamburi tunajidai mia mia bana, salimia. Haina mambo, haina mambo. Eh. Acha unasema binti alila moto. Ah, acha nikupashie bana. Ah. No. Yeah. Hilo vipi? Oi. Hilo liko sawa nalisikia. Kiko ya anza na nasikia na mzuka. Sibu mejeuka rafa. Bana. Tani. Yo. Namtoto kumtara kumtibu kwa kitu kama ni mchane. Mchane. Mchane sipi tumsikie. Mchane. Tani tuko kama hapa lakini wote tuko wasanii. Hivi washabiki atakuwa kina nani? Ah, Abrahim unaniangusha mchane huyu. Inawezana. Ndio big chane. Haya. Ah, twende. Ah, enda teka big chane. Oh, that's good. Yo. Wewe Abrahim. Abrahim. Eh, twende. Sikiza, bra leo najua umevaa. Aya,
Mr. Kombof, anyways, muda umeisha pa, na chochote cha kusema labda dakika moja tu. Sisi, mimi kama la kusema, nashukuru sana kwa hii platform tulopata hapa ndani. Mambo tunaofanya hapa, tunashukuru sana ndugu zangu, tunashukuru wanaotusikiza. Okay. Na pia tunashukuru walioko mbele yetu. Yeah. Kutufanya mpaka sasa tumeongeza bidii. Dikto? Ninashukuru sana Msenango Film na washikadau wote. Na pia washikadau wengine wajaribu kujifunza kupitia hivi. Okay. Hai, kuna lolote labda? Mazee, sema kwamba yani mwenyongonyea. Mwenyongonyea, sasa kwa sababu gani unajua? Dereva wa mtu hapa uwezi mweka ruti ya Bamburi. Okay. Si rahisi. Hivyo ni vitu ambavyo yani ni fact. Sasa mimi yani ni mara ya kwanza yani ku experience vitu kama hivi. Mimi la kusema labda lolote labda mtuweke biti tumalize. Tutoke kabisa nini zoda biti bila kisha kueleweka. Time, sasa time ndo blanda. Time blanda. Spice vipi? Ehe. Wow. Washikaji. Tumemaliza sasa time sio blanda. Tunaenda zetu bado sisi hatuja sanda. Time imefika, habari tunatangaza. Sio ni habari kufupi ama kukamilifu. Hatuna bifu kalito waambie basi ukukwetwa kuna mshiko. Tuna rap fresh atutaki city kiko. Wa shabiki leo uta enjoy michano paka utasusia habari sababu kumekuja marapa wale hatari. Kwenye rap tunajua hatuchezi hizi kamari kwa lugha tuko poa ama vipi? Yeah. Kwa lugha tuko poa. Tushawachomoa masista zao. Shawa oa, tuto pacha wa shaza. Kilifina kwa le sambani ya senani.